Humu mtakuja wenyewe. Wakina mediari, sijui hao wakina mangungu, wakina nani, watakuja wenyewe. Wanatuhujumu. Kwa namna gani? Kwa namna gani? Timu haionekani inapocheza ni. Timu inacheza utumbo tu. Blaza Yanga leo wamefungwa goli hizo tatu, lakini Yanga walikuwa wanaonesha kabisa mpira wanacheza, wanaonesha kitu. Kwenye mechi kufungwa kupo, umeelewa kwanza? Kufungwa kupo na kushinda kupo na kutoa sare kupo. Lakini kimazingira gani? Simba ipo nyumbani inacheza hivi hapa. Ile wote kwa wote blaza, mimi maono yangu kufa marehemu ndo tunateseka. Marehemu gani? Wewe mwenyewe unamjua, kufa marehemu ndo tunateseka. Jiongeze. Eh. Wewe mwenyewe unamjua ina kumtaja. Fafanua. Jiongeze. Wewe jiongeze, makufa marehemu ndo tunateseka, lakini angekuwa marehemu haya singetokea. Kama angekuwepo. Angekuwepo marehemu haya singetokea. Ila si ninasemaje? Humu wanakuja wenyewe. Mimi binafsi, hii ndio mechi yangu ya mwanzo na ya mwisho, watakuja wenyewe. Na tutabadilisha makocha, si yani ligi mpaka naisha. Tunabadilisha makocha zaidi ya 10 kwa mfumo huu. Tunasusia timu. Ndio tunasusia timu. Kwa nini? Watu hujumu, sisi ndo tunaumia brasa. Wao wanakulewa, sisi ndo tunaumia. Yaani sisi ndo tunaumia. Timu yao yake inavyocheza. Hivi nikuulize swali. Wewe Yesu umeona mpira ndani? Niambie boko mchezaji, boko kocha, boko nani? Sababu ya kwanza akafanya, sababu anafanya yeye ya kwanza ya chama sio na Mixon anafanya yeye. Hadi sababu ya mwisho yeye ndo anampata kocha anaingia mimi. Naingia mimi. Hapo kuna uongozi hapo. Yaani mchezaji anakumwambia kocha anaingia mimi, na afu anaingia kweli yeye. Hapo kuna uongozi hapo. Wanatuhujumu. Yaani wanatuhujumu. Yaani boko anatoka na mute fili mute wewe aingia yeye, afu sababu ya mwisho anasema naingia mimi. Sasa ninaambiaje? Huyo Ahmed Ali huyo aishie huku huku. Angaza Mbagala asije tutampiga mawe. Anaishia huko Mbagala asije tutampiga mawe.